usemi. Ni ile hali unajikataa. Watu wamekukataa. Hadi wewe mwenyewe umekataliwa. Umejikataa. Nikutangazia mchana leo. Acha kujikataa. Wewe ni wa thamani sana. Yesu anakuwazia mema. Liko jambo jema kwa ajili yako. Liko jambo jema kwa ajili yako. Bwana ameandaa kwa ajili yako. Saa ya utukufu wako inakuja. Saa ya kuinuliwa kwako inakuja. Saa ya heshima yako inakuja. Yako majina yameandaliwa kwa ajili yako. Endelea kusimama. Tulia naye. Uwezo wa ajabu. Oh, haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Hauna sababu ya kuogopa. Hauna sababu ya kukata tamaa. Ukaona mbona mimi Bwana afanye kwangu? Mbona kama Bwana amechelewa? Wala usijali. Kuna mwingine yuko mahali hapa. Anawaza kurudi nyuma. Anasema imani hii tangu nimeifuata sijamwona Bwana akinisaidia. Hiyo ni sauti ya shetani. Kweli inaimba kwenye moyo wako. Sio kweli kwamba Yesu asaidii watu. Yesu anawasaidia watu. Yule mwanamke Hana aliyekuwa na msiba mkubwa, waliyekuwa kila mtu anamsimama, anaonekana afai, lakini majira ya Bwana kambadilishia jina. Yako majira ya kubadilishwa jina. Unaitwa masikini, iko saa utabadilishwa jina. Unaitwa mpangaji, iko saa inakuja utaitwa mwenye nyumba. Uliitwa asiyekuwa na kazi, uliitwa jobless, iko saa inakuja utaitwa boss. Uliitwa single, kuna masaa unaitwa single. Yule mwanamke msimbe asiyekuwa na mume, yako majina yanakuja. Aliyeolewa, makofi mengi. Wanakuita tasa. Kuna watu wanakuita tasa. Yule mwanamke asiyezaa, wamekupa majina ya kila namna. Linakuja jina jipya. Utaitwa mama fulani. Utaitwa mama Baraka. Utaitwa mama Junior. Napokea. Za Yesu. Tenda maajabu. Njoo binti yangu Umi. Njoo mama Saudatu, njoo. Kimbia. Changamka. Shangilia Yesu sana. Amina. Shangilia Yesu sana. Amina. Unamwona binti yangu huyu? Ndio. Alikuwa ameolewa. Mume wake jamaa mmoja hivi Mpemba. Alikuwa amemoa, anampenda sana. Lakini huyu dada anaishi kwenye ndoa. Anasema mama, nina msiba. Sipati mtoto mama. Nina msiba mzito. Nikamwambia mwanangu, sikiliza. Na kuambia habari. Huyu ni binti ambaye ametoka kwenye imani nyingine. Ndio. Imani ya watu wa kule. Unawajua wale watu. Ndio ilikuwa imani yake. Akaja hapa. Akasema mama, nimeokoka ni sawa. Lakini lipo tatizo kwangu. Natamani nizae mtoto kwa mume wangu. Natamani mume wangu afurahie tumbo langu. Nikamwambia njoo. Ilikuwa ni pale. Nikamwambia piga magoti. Ninakuombea leo. Majira yanakuja. Bwana atakupa mtoto. Nenda binti yangu. Shangilia Yesu sana. Amina. Shangilia Yesu sana. Amina. Shangilia Yesu sana. Amina. Akakaa miezi michache. Siku moja akaja na ndugu zake. Wanakuja pale. Nilivyomwangalia usoni, nikamwona ni kama analia. Usoni kama na machozi. Nikasema binti yangu, bila shaka na huzuni. Amemfuata Mungu, amechoka. Anakuja kuniaga. Kama Mungu nimesubiri, lakini nisijapata mtoto. Akaniambia mama, sikiliza nikwambie. Nimekwenda hospitali. Wameniambia ni mjamzito. Mshangilie Yesu sana. Amina. Mshangilie Yesu sana. Amina. Mshangilie Yesu tena. Amina. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Siku moja akiwa nyumbani kwake, akanipigia simu tena. Akaniambia mama, kuna habari ya ajabu imetokea. Kuna jambo la ajabu limetokea. Nimekwenda hospitali. Wamepiga ultrasound. Wameniambia sina mtoto mmoja. Wapo watoto wawili ndani ya tumbo langu. Yule mwanamke ambaye anaonekana hawezi kuzaa, tumbo lake limefungwa. Mume wake akamwona afaa, lakini Bwana kumpa mmoja, akampa dabu.
Wako wapi watu wanaopokea piano wa leo? Unapata moja, ukapata mbili, ulitegemea moja, unapata mbili. Yako majina. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Siku moja usiku akiwa amelala akasikia mtu anamwambia humo tumboni hakuna watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Huko tumboni hakuna watoto. Akamka, moyo wake umeraruka, akaja analia, ananiambia mama, kuna mtu alinifuata usiku akaniambia tumboni kwangu hakuna watoto. Nikamwambia nisikilize mwanangu, nilimuita Jehova ambaye ni Mungu asiyebadilisha maneno. Akisema ndio inakuwa ndio. Ni Mungu asiyebadilika. Haleluya. Amina. Akisema saa imefika, imefika. Hakuna mchawi anaweza akazuia majira ya Bwana. Majira ya Bwana yakifika, hakuna jirani, hakuna shangazi, hakuna yeyote anaweza akasimama akazuia mapenzi ya Mungu. Haiwezekani. Majira ya Bwana yakifika, hakuna wezaye kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia majira ya Bwana yamefika. Majira ya Bwana yamefika. Utazaa. Na kama ilivyo wako mapacha, watakuwa mapacha kama ilivyokuwa. Hatapungua hata mmoja. Haleluya, haleluya. Hebu walete wale mapacha, walete hapa. Kuna watu waamini. Akueleza Mungu ninayemhubiri ni Mungu ninayemjua. Haleluya. Amina. Ni Mungu nimemuona kwa macho yangu. Amina. Nimeona matendo makuu anayofanya. Amina. Ni nini unaogopa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unawaza kurudi nyuma? Yu hai. Wapi watakatifu? Amina. Walete mapacha hapa. Huyu sio mume wake jamani. Sio mkatuletea kesi. Dogo tulia basi. Tuna ushuhuda hapa. Mungu wa namna hii. Shangilia Yesu tena. Sijaona. Shangilia Yesu tena. Mshangilia Yesu tena. Mungu wa namna hii. Namhubiri Kristo ambaye nimemwona. Namhubiri Kristo ambaye anatenda mambo ya Amina. Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Nikimwambia mtu kaa kwa Mungu, Mungu atakupa watoto, Mungu atakupa kazi, Mungu atakupa mume, Mungu atakupa kila kitu. Ninamaanisha Amina. Kwa sababu nimemwona kwa macho yako. Amina. Akanipigia simu akaniambia mama, ndugu zake wanatemeka, ndugu zake wanaogopa, ni masauti ya mauti, ni majeneza usiku akilala anaona majeneza, anaona mauti, anasema mama sijui kama nitapona, nasikia vitisho. Haleluya. Nikamwambia labda kama Yesu hakufa alafu siku ya tatu akafufuka, watu wanashangilia. Amina. Lakini kwa Bwana wangu Yesu alikufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Okarasaka kaburi likashindwa kumzuia. Kama hakufufuka hao mapacha watakufa. Wamenipigia simu, niko kazini na ndugu zake waoga wote kina mama Keti.
mama. Mama keti hawezi kuongea, hawezi kushika simu, hawezi kuongea, vieleweki. Uchungu mama. Wanawaza msiba tu. Oh, haleluya. Nikamwambia nendeni, nawaelekeza. Nataka tuende si wapi? Nikamwambia msiende huko. Nendeni hospitali fulani. Ndio. Huko mnakoenda geuza bajaji. Nenda sehemu fulani. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amen. Nasema kule msiende. Nendeni huko. Ndio. Wakageuza. Wakaenda kule. Amina. Haleluya. Amen. Walipoenda nikamwambia nakuja huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ama zangu barikiwe binti yangu mzuri. Ama zao. Haleluya. Amina. Leo na ijulikane kama mimi ni mtumishi wewe. Na ijulikane kama nina nguvu za Mungu. Na itajulikana kama wachawi watainua bendera. Na itajulikana. Mimi mwenyewe nikaanza kuona maluelue tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kule. Nikafika nikamwambia yuko ndani. Anaendeleaje daktari? Mimi ni mama yake. Wewe mama yake kijana hivyo? Nikamwambia ndio mama yake, usinione hivi ni umri umeenda mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ana bahati kweli. Yuko anaendelea vizuri, tutawaita. Nikamwambia ndugu yake mmoja, nikamwambia njoo. Twende huko nyuma. Tukaenda nyuma ya hospitali. Tukaanza kurapa koko satarasa. Haleluya. Nikasema saa ya vita. Haleluya. Tunawafuata huko. Tunakutana kwenye ulimwengu wa roho. Halafu zinaanza kupigwa. Mwisho wa siku tutamwona mshindi ni nani. Ama zao, ama zetu. Nikamwambia binti yangu, nikamwambia inatosha, twende tukakae. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wakaita ndugu yake Umi. Mama keti, mimi hapa. Sema taratibu dada. Utaanguka. Oh, haleluya. Amina. Nikamwambia utaanguka. Ndio. Yesu yupo kazini. Amina. Hii kazi anaifanya mwenyewe. Ndio. Wala hahitaji msaada wa yeyote. Ndio. Anapigana vita mwenyewe. Ndio. Mchana wa leo, vita yako Bwana anapigana mwenyewe. Amina. Vita yako Bwana anapigana. Amina. Watu wamesimama. Amina. Wamesema utatoboa. Amina. Mimi nikutangazia mchana wa leo ya kwamba vita yako Bwana anapigana. Bwana anapigana. Vita yako Bwana anapigana. Amina. Vita yako Bwana anapigana. Bwana anapigana. Bwana anapigana. Bwana yuko vitani. Amina. Mwenyewe. Kwa nini unaogopa? Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini unapata shida? Ni swala la muda. Ni swala la wakati. Yako majira. Yapo yanakuja. Ni swala la wakati tu. Endelea kutulia na Bwana. Utamwona Bwana kwa namna yake. Akaambiwa amejifungua watoto wawili mapacha. Wa kike na wa kiume. Wako salama. Wako salama. Haleluya. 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 Ndugu yake mmoja akampigia simu akamwambia, kwa vita ya familia yetu, kwa vita ya familia yetu, ninakuomba fanya uwezavyo kabla ya kujifungua uende kwa Mwamposa. Akawaambia, aliyeniwekea watoto wawili tumboni ni Mungu, wala sikwenda huko mnakosema. Yule aliwaweka watoto wawili, majira ya kuwatoa atawatoa mwenyewe. Alipowapigia simu wakabaki wanashangaa, wakabaki wanauliza, wewe. Kuna majira yatakuja, wale waliojipanga wakasema utakufa hujaolewa, wakisikia umevalishwa pete, wakisikia umevaa shela, wakisikia umepata biashara, wakisikia umejenga,
wakisikia umeinuka watabaki wanaulizana, imekuwaje? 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 Imetokeaje? Channel leo leta habari njema. Habari njema ndizo hizi ya kwamba Yesu anaishi. Anaishi. Amina. Kuna mtu anaona ni kama mambo yake yamekufa, ni kama mambo yake yamekufa kabisa kabisa. Ngoja nikupe habari. Ndio. Lazaro alikufa kabisa. Kabla ya kufa sijui walimpigia simu Yesu, walimfuata, sijui walimfuata, wakamwambia Yesu, rafiki yako Lazaro umpendaye amekufa, yu hali mbaya, yu dhoofu, Lazaro hawezi tena, amekata kauli, hali yake ni mbaya. Yesu akasema, akawaambia itakuja. Akaendelea kuponya wagonjwa, akaendelea kufanya miujiza tena na tena, akaendelea kufundisha, akaendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu. Akasema nakuja, endeleeni kutulia. Akakaa siku ya kwanza, Lazaro amezikwa. Siku ya pili, Lazaro amezikwa, na siku ya tatu Lazaro amezikwa. Siku ya nne Lazaro amezikwa. Bwana mkubwa anatokea. Siku ya nne msiba umeisha, watu wametawanyika. Bwana mkubwa anatokea, amevaa kanzu yake, anatembea taratibu, amejaa mafuta, amejaa upako, anawaambia habari zake, nimekuja Bwana mkubwa. Wakaanza kumlaumu. Mariamu akamwambia Yesu, kama usingekawia Lazaro asingekufa, lakini umechelewa. Lazaro amekufa. Haya zaidi, amezikwa. Leo ni siku ya nne, amezikwa. Maana yake ni kwamba ananuka. Rabasaka shapaka endeleza rikatata abashata oria masa. Akawaambia nionyeshe mahali mlipomweka. Mariamu akasema, tunakusihi Bwana, usisogee kwenye kaburi kabisa, maana ananuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Inawezekana ndo hali unapitia, Mungu ameacha kabisa ili unuke kabisa. Unaona hivyo, uchumi umekuwa mbaya, anasubiri. Hii ni siku ya kwanza, yawezekana ni siku ya pili, wao ni siku ya tatu, wao siku ya nne, anatokea. Wakati ndoa imekufa kabisa, wakati tumbo limekufa, wakati afya imekufa, wakati duka limekufa, wakati uchumba umekufa, sawa vimekufa, tena vinanuka, havina tumaini tena. Yesu akasema, nionyesheni mlipomlaza. Nionyesheni alipolala. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Biblia inasema Yesu akatoa machozi, akasema Lazaro. Akaita Lazaro, akapaza sauti, akasema Lazaro aliyekuwa amezikwa siku ya nne, ameoza kabisa, ananuka. Ya baba yule aliyekuwa anaoza, Biblia inasema akatoka ya masaka akiwa amefungwa kanda, akasimama, akatokea watu. Mungu anasubiri uoze kabisa hiyo hali unayopitia, anasubiri iharibike kabisa. Yeye ni Mungu anayependa utukufu kabisa. Akitokea waliokusimanga wote watamtukuza Jehova. Ya masaka hata waliosema hakuna Mungu
kwa vinywa vyao. Amina. Ya kwamba Mungu anaishi. Ndio. Yako majira yako binti yangu. Ndio. Wala usivunjike moyo. Amina. Wala usikate tamaa. Amina. Majira yako yanakuja. Amina. Haijalisha. Ndio. Unaona kama ndoto zako zimekufa. Saa ya Bwana kuja. Ndio. Wakati ndoto zako zimekufa kabisa. Ndio. Umekosa matumaini. Ndio saa ya Bwana inakuja. Ndio. Anaita ndoto zako. Ndio. Anaita maono yako. Anaita biashara yako. Ndio. Anaita huduma yako. Amina. Wao iko saa. Ndio. Ataita. Iko saa. Ndio. Ataita. Iko saa. Majira. Iko saa. Iko. Ataita. Iko saa. Simama kwa miguu yako. Amina. Hebu changamka kunyanyuka kwa miguu yako. Yakati saa yako imefika. Nyanyuka kwa miguu yako. Fungua Zaburi 46 mstari wa pili. Zaburi 46. Ataondoka hapa anasema. Zaburi 46 mstari wa pili. Soma. Leo ni saa ya kufunguliwa. Ni saa ya kuweka huru. Kitabu cha Zaburi 46. Nitasoma kwa msaada wa jina la Bwana. Mstari wa pili. 46:2 nasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Ijapobadilika. Anza upya tena mtumishi wa Mungu. Anza upya tena. Microphone. Okay. Zaburi sura ya 46 mstari wa pili. Mstari wa pili. Kwa hiyo hatutaogopa. Hatutaogopa. Ijapobadilika nchi. Ijapobadilika nchi. Ijapotetemeka milima. Moyoni mwa bahari. Amen. Kwa hiyo hatutaogopa. Ijapobadilika nchi. Ijapotetemeka milima. Moyoni mwa bahari. Mstari wa tatu. Maji yake yajapovuma na kuumuka. Ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto. Mstari wa 4. Ishi hapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Biblia inasema hatutaogopa. Ijapobadilika nchi. Hata kama mambo yamebadilika. Hatutaogopa. I will never fear. Kama milima itatikisika. Hatutaogopa. Hatutateteleka. Hata kama mambo hayatii moyo. Tutaendelea kumtumikia Mungu kabisa. Tutaendelea kudeki kanisa. Amina. Tutaendelea kuimba. Tutaendelea kutoa sadaka. Hata kama ndoa ni kama ieleweke. Tutaendelea kumtumaini Bwana. Hatutaogopa. Hatutarudi nyuma. Hatutasimama. Tutaendelea mbele. Inua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sakara. Nyanyua mikono yako juu. Yema shata. Karapo saka. Binti yangu uliyeko hapa. Baba yangu uliyeko hapa. Mama yangu uliyeko hapa. Yeyote uliyeko hapa. Habari hizi ni njema. Kwa ajili yako. Usiogope tena. Amina. Hata kama umesikia taarifa mbaya. Hata kama umesikia habari mbaya zimekuvunja moyo. Toka hapa unashangilia. Unayemtumaini, uliyemfuata, ana uwezo wa ajabu. Anaweza kubadilisha kila kitu. Anaweza kufanya upya. Anaweza kufunga ukurasa wa zamani, akufungulia ukurasa huo. Anaitwa Jehova. Basaka. Tikariabaseti. Anaitwa Mungu mwenye nguvu. Anatembea mchana wa leo. Hebu jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Amina. Jiachilie kwa Bwana. Amina. Jiachilie kwa Bwana. Amen. Kuna nguvu za Bwana zinatembea.
Kuna nguvu za Bwana zinatembea. Amina. Kuna nguvu za Bwana zinatembea. Amina. Haya utembelewe mchana wa leo. Ndio. Haya utembelewe mchana wa leo. Ndio. Kama unaumwa, kama una changamoto yoyote, funika macho yako. Funika macho. Funika macho yako. Ndio. Halafu jiachilie. Kuna operation inatembea mchana wa leo. Amina. Kuna operation inatembea mchana wa leo. Ndio. Kuna operation inatembea mchana wa leo. Presence of God. Kuna operation inatembea mchana. Ndio. Jiachilie. Ndio. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Jiachilie hapo ulipo. Jiachilie sasa. Kuna nguvu za Mungu. Kama ni mgonjwa, dawa zinafufuliwa leo. Kuna ndoa zinafufuliwa leo. Kuna matumbo yanafufuliwa leo. Kuna mahusiano yanafufuka. Kuna mtu anatembea kwenye mahusiano magumu. Mashemasi tafadhali. Leta nguo. Nguvu za Mungu zinaanza kutembea. Nguvu za Mungu zinaanza kutembea. Nahitaji mashemasi hapa mbele, mashemasi. Saka. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Nina moyo wako. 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 Jiachilie mbele za Bwana. Rapashetete. Rekeshetetata. Raposhetetete. Rikayantereresetete. Rapashatetete. Kuna roho zinaachilia watu. Kuna roho zinaachilia watu. Rekeshetetete. Etakaria. Iyamashata. Rakashata. Ekashata. Rapapapa. Shandarosa. Eshata. Haya jiachilie. Haya jiachilie. Kuna nguvu zinatembea. Kuna nguvu zinatembea mchana wa leo. Kuna nguvu zinatembea mchana wa leo. Kuna nguvu zinatembea mchana wa leo. Maisha yako yaachiliwe. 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 Laana zikuachilie. Laana zikuachilie. Mikono yako yaachiliwe. Mikono yako yaachiliwe. Haya uachiliwe. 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 Unafunguliwa. Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa. Rapashata. Repashata. Ramashata. Rekarakasa. Yapashete. Muujiza utokee. Kila kongwa na kila nira zikatike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mambo mapya tokee kwa damu ya mwana kondoo. Muujiza wako utokee kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Fungua mfalme wa falme. Kila kilichofungwa tunakifungua kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Umeonewa katika jina la Yesu. Bwana ufungue kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichofungwa Baba kimekatika katika jina la Yesu. Haya wachilie. Asante Bwana. Jesus name. Unafunguliwa, unakuwa huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana badilisha majira. Unakuwa huru katika jina la Yesu. Unafungue maisha yako. Bwana fungue maisha yako. Bwana fungue maisha yako katika jina la Yesu. Bwana fungue maisha yako. Bwana fungue maisha yako katika jina la Yesu. Kila mipango ya giza ikatike kuanzia sasa. Ianguke kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana fungue maisha yako. Bwana fungue maisha yako katika jina la Yesu. Ile hatima yako iliyozuiliwa Bwana kaifungue kwa damu ya Bwana. Hayo machozi Bwana yafute, hizo dharau Bwana ziondoe. Zikuachie. Zikuachie. Ukawe huru katika leo zinakuachia Bwana. Ukawe huru kwa jina la Yesu. Leo unaachiliwa. Ukawe huru kwa jina la Yesu. Leo unaachiliwa. Kila mamlaka zilizokushikilia kuanzia leo inakuchomoa, inakuchomoa kwenye mitego, kwenye hiyo kambi, kwenye hivyo vifungo, unachomoka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ukawe huru. Inatangaza uhuru wako. Inatangaza uhuru wako. Inatangaza uhuru wako. Kuanzia sasa ukawe huru. Ukawe huru katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila vifungo vilivyokushikilia sasa uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. I command every power to live in this body. Jesus mighty name. Pepo ya kuachia kuanzia sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguvu
ikuachie mtu mweusi hapa. Namuona mtu mweusi. Namuona mtu mweusi sana. Inakuweka kijana huyu huru. Namuona mtu mweusi sana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atoke kwenye mifuko. Atoke kwenye dima. Katika jina la Yesu. Ukawe huru. Ukawe huru. Kwa jina la Yesu. Ukawe huru. Ukawe huru. Toka kwenye mifuko. Ukawe huru. Kwa jina la Yesu. Bwana afunulie watu. Kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyezuia hatima yako ni njema, Bwana akampige kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wako. Ninatangaza uzima wako. Ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Ukawe huru kwa damu ya Yesu. Shatara. Iko shida hapa, iko shida. Ninatangaza uhuru wako binti, kuanzia sasa Bwana akuweke huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila Bwana aziondoe katika jina la Yesu. Ukawe huru, ukawe mzima. Kila kilichokufa ndani yako Bwana akifufue kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafufua kila kilichokufa kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichokufa ninakifufua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza kufufua kila kilichokufa kwa jina la Yesu. Kila kilichozimia, kila kilichokufa kwa damu ya mwana kondoo. Ile shauku, ile tamaa, ile shauku kwa jina la Yesu ninaifufua kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kimekufa ndani yako leo kiwe hai tena, kiwe hai tena. Pokea uzima tena, pokea uzima tena katika jina la Yesu. Pokea uzima tena, pokea uzima tena kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako kikawe hai tena, kikainuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Kikainuke tena kwa damu ya mwana kondoo. Kikawe hai tena kwa jina la Yesu. Kisiwepo cha kurudisha tena nyuma, kisiwepo tena cha kuua tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima. Yatosha sasa. Ninatangaza uzima juu yako katika jina la Yesu. Kila kilichokufa, kila kilichokufa kwa damu ya mwana kondoo Bwana akinue tena katika jina la Yesu. Asante Jehova. Baba, natangaza uzima. Wachiliwe yako namna hii. Wachiliwe. Father, I decree and I declare in Jesus' name. Ninatangaza mfalme wa falme kufunguliwa kwa mikono hii katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua kwa mamlaka, chochote ambacho takishika kitatulia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kilichopokonywa kwenye mikono yako ninakirejesha kwa damu ya mwana kondoo. Hakitapokonywa tena wala hakitaibiwa kuanzia sasa. Hii mikono ikamiliki katika jina. Tangaza uzima tena, ninatangaza uzima tena, ninatangaza uzima tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza tena kuhuishwa kwa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokufa ndani yako ninakihuisha kwa jina la Yesu. Kipokee uzima kuanzia sasa, kipokee uzima. Hiyo roho ya uchungu ninaikemea kuanzia sasa, ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea muujiza binti yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza roho ya uchungu katika jina la Yesu. Inaiondoa katika jina la Yesu. Inaiondoa katika jina la Yesu. Hayo maumivu ya moyo, hayo maumivu ya moyo inaiondoa kwa jina la Yesu. Ni kweli umeahidiwa, lakini hajazitimia. Bwana akutimizie ahadi zako, Bwana akutimizie ndoto zako, Bwana akutimizie agano lake katika jina la Yesu. Usilie tena, usilie tena. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akufute machozi mchana wa leo, akufute machozi mchana wa leo, ukawe huru na mwenye furaha katika jina la Yesu. Kuna kitu kinafanyika pale katika jina la Yesu. There is the power today, there is the power today. The operation of Holy Ghost iko nguvu sio ya kawaida leo katika jina la Yesu Kristo. Free deliverance in Jesus name. Total deliverance, total deliverance, total deliverance kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kukumbuke. Father, Bwana kukumbuke. Natangaza kuminua muujiza wako. Ainuliwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Tambulishe Bwana. Utambulishe Bwana. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Tazama shauku na haja. Pokea haja. Tazama shauku na haja yake Bwana. Tazama shauku
haja yake katika jina la Yesu. Hiyo shauku ya mwanamke huyo Baba ukamjibu kama ulivyojibu Ana wa zamani katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo shauku yako Bwana ameiona, hayo machozi yako Bwana ameyasikia, hicho kilio chako Bwana amekisikia. Leo Bwana anashughulika na tumbo lako, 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 anashughulika na tumbo lako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na lifungua tumbo hili kuanzia sasa. Hili tumbo wewe Bwana ninatangaza kulifungua, hata kama lilifungwa kwa namna yoyote Bwana, leo natangaza kulifungua tumbo hili, likafunguke, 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 likafunguke kwa damu ya Yesu. Pokea muujiza wako, pokea haja ya moyo wako. Bwana shughulika na maisha yako. Ukawe huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukawe huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pandisha pale. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pandisha pale juu kwenye madhabahu. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pandisha juu ya madhabahu. Kwenye roho za magonjwa. Ninakutenga mbali hizo roho katika jina la Yesu. Mauti zitajwe kwako. Mauti zitajwe kwako, wala kwenye familia yako, wala kwenye nyumba yako, wala kwa jamaa zako. Hiyo mauti zitajwe katika jina la Yesu. Mashemasi wake katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru katika jina la Yesu. Ukawe huru, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Haya, pokea muujiza. Ukawe huru katika jina. Pokea muujiza. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Ukawe huru katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Bwana kufungue mchana wa leo. Bwana kufungue mchana wa leo. Pokea muujiza. Bwana kufungue katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwe huru katika jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Jesus, Bwana tangaza uhuru wao, natangaza uhuru wao katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wao, natangaza uhuru wao, natangaza uhuru wao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ndio mama pale, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jojo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in Jesus mighty name. Kumbatie huyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbatie, kumbatie, kumbatie. Anajiona na mkosi, pita mbele yake, mkumbatie uza msiki kidogo katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya uchungu in Jesus mighty name, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maumivu ya kukataliwa, maumivu ya kusalauliwa, maumivu ya kutengwa na kukataliwa, katika jina la Yesu. Bwana ponye huo moyo ulioumia ndani yako, Bwana ponye huo moyo ulioumizwa ndani yako katika jina la Yesu. The impartation of Holy Ghost, the impartation of Holy Ghost, the impartation in Jesus, impartation in Jesus, katika jina la Yesu. Furaha jina la Yesu likusaidie, damu ya Yesu ikusaidie katika jina la Yesu. Hautalia tena katika jina la Yesu. Bwana anakomesha mateso yako leo. Bwana anakomesha mateso yako leo. Bwana anakomesha mateso yako leo. Anasema katika Naumu 1:9, anasema mwite Bwana. Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Kwa maana yeye atakomesha mateso yako na hatainuka tena mara ya pili. Hayo mateso yako hayatainuka tena mara ya pili kwa jina la Yesu. Madamu umekanyaga katika madhabahu hii, umekanyaga katika madhabahu hii, umefika katika madhabahu hii, Bwana anakomesha kabisa,
Bwana anakomesha kabisa hayo maumivu yako. Bwana anayaondoa katika jina la Yesu. Father, in Jesus mighty name. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Onekanie binti huyu. Yesu akutembele. Akona haja ndani ya moyo wake. Akona shauku ya Bwana. Aliwahi kusikia kwa habari ya matendo yako makuu. Baba anahitaji ayaone, anahitaji aone Bwana, ndio shauku yake, ndio shauku yake, ndio hitaji lake. Anahitaji ya kuone Bwana. Anawaza kwa nini wengine wanakuona, yeye bado hajakuona. Baba anahitaji ya kuone, onekane katika jina la Yesu. Baba kaonekane kwenye maisha yako, aonekane kwenye maisha yako, aonekane kwenye maisha yako Bwana, aonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Father, kuna roho Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ayatoka Baba, kurejeshe toka roho kwenye nafasi yako, toka roho yako, kurejeshe kwenye nafasi yako, akurejeshe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, mfalme wa falme, ufungue binti huyu akawe huru katika jina la Yesu, akawe huru katika jina la Yesu, akawe huru kwa jina la Yesu. Father, in Jesus, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, sema Bwana Yesu, in Jesus. Asante Bwana, katika jina la Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Asante Bwana, na watoa wote, na watoa wote, na watoa wote walioko moyoni mwangu roho ya kutokusamehe. Sema na watoa wote walioko moyoni mwangu roho ya kutokusamehe. Ndio inayokutesa mwanangu, hakuna kingine, hakuna kingine kinachokutesa, ni roho ya kutokusamehe. Umwi huna shida, shida yako umebeba watu moyoni, umebeba watu moyoni, umewajaza moyoni. Waachilie uwe salama, waachilie uwe salama. Ewe roho ya kutokusamehe, ewe roho ya kutokusamehe, ewe pepo la kubeba watu, ewe pepo la kubeba watu moyoni, ayatoka, toka ndani. Kuna roho hapa imemshikilia asisamehe. Tuipige hiyo roho kwanza, piga hiyo roho kwa jina la Yesu, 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 piga, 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 toka kwa jina la Yesu, piga, toka kwa jina la Yesu, piga, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, Jesus, toka, toka kwa jina la Yesu, toka pepo, toka, achia pepo la uchungu, Jesus, pepo la uchungu, pepo la kutokuachilia. Haya, toka, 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 nenda, toka kwa jina la Yesu, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, pigwa, pigwa, in Jesus' name, chungu toke, katika jina la Yesu, piga kelele utoke, toka, toka, Jesus, haya, toka, Jesus, piga kelele utoke, Jesus, toka, Jesus, Jesus, toka, Jesus, Jesus, toka, Jesus, toka, Jesus, toka, toka, Jesus, toka, toka, Jesus, nenda, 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 Jesus, nenda, nenda, pigwa, nenda, nenda, toka kwa jina la Yesu, nenda, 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 Jesus, nenda, nenda kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Chapia Yesu makofi, piga makofi kwa Bwana. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, mumlete hapa. Thank you Jehovah. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Siri nzito Jesus, ulizozificha ndani ndio zinazokutesa. Siri umezibeba peke yako, utaki kumshirikisha mtu, ndio zinazokutesa mama. Ndio, achilia hizo siri, ndio upate msaada. Ndio, hakuna kingine, ndio ni hicho kinakutesa.
siri, mambo mengi moyoni umetunza, umetunza peke yako. Ndio. Hautaki kuzungumza usaidiwe. Ndio. Ndio yanayokutesa. Achilia mambo haya kwa watumishi wa Mungu. Achilia sasa, Bwana akusaidie. Achilia Bwana akusaidie. Ndio. Achilia Bwana akusaidie. Wapo watumishi wa Mungu walioaminiwa na Bwana. Wanaweza kukusaidia mama. Wanaweza kukusaidia katika jina la Yesu. Fungua moyo wake, fungua moyo wake, fungua moyo wake, beba mambo mengi. Fungua moyo wake, tumishi wa Mungu, omba. Jina la Yesu. Mwambie Bwana fungue moyo. Bwana kondoo. Fungua moyo. Tunafungua moyo wako. Fungua moyo. Ufunguke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chochote ambacho. Fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo. Fungua moyo. Kiachie. Chia moyo wake. Katika jina la Yesu. Kuna roho imefunga kwenye moyo wake. Hairuhusu kupita kitu. Katika jina la Yesu. Piga ni tupige hiyo roho. Tunasafisha. Piga hiyo roho. Piga hiyo roho. Piga roho. Ikachiliwa hapa. Piga kwa jina la Yesu. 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 Anguka. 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 Ewe roho katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Shata raba. In Jesus. Roho fuatilize. Katika jina la Yesu. Roho fuatilize. Jesus. Roho za mababa. Jesus. Ndio zinatesa maisha yako. Jesus. Katika jina la Yesu. Jesus. Hizo roho. Jesus. Roho naziondoa kwako. Jesus. Naziondoa kwako. Jesus. Naziondoa kwako. Jesus. Naziondoa kwako. Jesus. Katika jina la Jesus. In Jesus mighty name. Aya, toka. Jesus. Toka. Toka. Jesus. Toka. Toka. Jesus. Toka. Eba. Toka. Kila kilicho chako. Toka. Hama. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Hama. Jesus mighty name. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka roho za mababa. Mababa na mababu, mashangazi. Mashangazi. Kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya mababu. Mapepo. Kwa jina la Yesu. Kusanya, kusanya, kusanya. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu. Beba kile kilicho chake. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Katika jina la Yesu. Achia. In Jesus name. Achia. Katika jina la Yesu. Washa moto. Ukawe huru. Washa moto. Katika jina la Yesu. Ukawe huru. Tunawasha moto. Katika jina la Yesu. Ukawe huru. Katika jina la Yesu. Ukawe mzima. Katika jina la Yesu. Thank you, Jehovah. Jesus. Jesus. Amepanda mapando makubwa. Thank you, Jehovah. Kuna mapando yamepandwa kwenye maisha yako. Ni neema ya Mungu inakusaidia. Jesus. Kuna mapando mabaya yamepandwa. Jesus. Mapando ya magonjwa makubwa. Jesus. Yamepandwa ndani. Jesus. Karabo. Mumlete huko mbele. Naona mapando ya magonjwa ya kutisha yamepandwa ndani. Mumlete huko mbele. Yamepandwa ndani. Mumlete huko mbele. Mapando ya uchungu. Jesus. Na mambo ya zamani. Jesus. Yameujaza moyo. Watu wafunguliwe. Yameujaza moyo. Funguka. Yameujaza moyo wako. Funguka. Yameujaza moyo wako. Katika jina la Yesu. Shetani amepata nafasi. Jesus. Shetani amepata nafasi. Jesus. Katika jina la Yesu. Karabo, piga hapa, piga hapa. Jesus. Piga mapando. Katika jina la Yesu. Piga mapando. Katika jina la Yesu. Mapando. Katika jina la Yesu. Hayo mapando. Piga mapando. Hayo mapando. Mapando. Yang'olewe. Yang'olewe. Hayo mapando. Yang'olewe. Rapasata. Kwa jina la Yesu. Tunang'oa hayo mapando ya giza. Katika jina la uharibifu. Mapando ya uchungu. Yang'olewe kwa jina la Yesu. Hayo mapando yang'olewe. Yang'oe mapando kwa jina la Yesu. Toka hayo mapando yang'oke kwa jina la Yesu. Ninayang'oa kwa damu ya mwana kondoo. Ninayang'oa hayo mapando ya hasira, mapando ya uchungu. Ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninayang'oa kwa damu ya mwana kondoo. Kila pando ambalo lijapandwa Baba mbinguni linang'olewa mchana wa leo. Linaongolewa. Ya kale yamepita. Ndio. Futa ukurasa wa zamani. Fungua ukurasa mpya. Ndio. Fungua ukurasa mpya mwanangu.
Mambo ya zamani, chana karatasi ya zamani. Ndio. Chana karatasi ya zamani. Maneno ya zamani yafute. Ndio. Utakuwa na amani. Utainuka. Utakuwa juu. Futa yote. Kuanzia sasa ninafuta hati zote ndani ya moyo wako. Ndio. Ambazo zinatesa. Ndio. Moyo wako. Ninazifuta leo. Ndio. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama juu. Simama kwa miguu yako. Simama juu. Huyu mfunge kamba. Mweke sehemu, tutashughulika na ile pepo, wala haitupi shida hii. Dogo sana. Simama juu. Simama juu. Simama tu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu. Simama kwa miguu yako. Shemasi wa kike pale. Hapo. Simama hapo shemasi. Anaachiliwa, anawekwa huru. Inua mikono yako juu sasa. Una jambo lolote lile moyoni? Kuna mambo unaona hayaendi kwenye maisha yako. Kuna vitu vimesimama, haviendi kwako. Leo, Jumapili ya leo, kuna neema tofauti inatembea. Ndio. Kuna watu mkitoka hapa leo, kuna simu mtapokea. Ndio. Kuna watu leo, ndio, mtatafutwa. Ndio. Ni mchana wa wana hayo magonjwa. Ndio. Baada ya wiki wataniletea vyeti. Ndio. Wamepona kabisa. Ndio. Kuna watu ambao maisha yao yaliharibika kabisa. Ndio. Baada ya ibada hii kuna jambo jipya linatokea. Amina. Ndivyo itakavyotokea. Ndio. Katika jina la Yesu. Inamjua Mungu ninayemwabudu. Ndio. Inua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Anza kuomba. Nyanyua mikono yako juu. Katika jina la Yesu Kristo, uanze kupokea muujiza wako. Omba kwa jina la Yesu. Itabirie Jumapili yako, tabiria Jumatatu yako katika jina la Yesu, na kutabiria mafanikio. Bwana akuinue, akuinulie watu, akutengenezee njia katika jina la Yesu, akupatie watu watakakupeleka kwenye hatima yako, akukutanishe na muujiza wako. Mtoto, pokea ndoa, pokea biashara, pokea mtaji, pokea neema kwa jina la Yesu. Upate kibali, upate kibali kila mahali utakapoingia, ukapate kibali, ukaone neema machoni, ukaone neema machoni pa watu katika jina la Yesu. Ninakutakasa kuanzia sasa, umetakasika, upate kibali kwa jina la Yesu. Mahali ambapo uliomba kazi haujajibiwa, pokea majawabu, pokea majawabu, pokea majawabu, pokea majawabu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mahali ambapo uliahidiwa kupata kazi, pokea majawabu, pokea majawabu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako, atengeneze njia Jumapili ya leo, atengeneze njia ibada ya leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana akuinulie watu, akuinulie watu kama alivyomwinulia Yusufu, alivyomwinulia Yusufu. Bwana akuinulie watu, Bwana akuinulie watu wataka kushika mkono, wataka kushika mkono. Bwana lete watu, Bwana lete watu, akuletee watu ambao watakupeleka kwenye hatima yako, watakupeleka kwenye baraka yako, watakupeleka kwenye kutangazwa kwako. Bwana akutambulishe. Pokea utambulisho wa kiroho, pokea utambulisho wa kimungu, pokea utambulisho. Bwana akutambulishe kila mahali ambapo unastahili kutambulishwa. Bwana akutambulishe, Bwana akutambulishe. Amina. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu atubariki sana. Amina. Ili matunda ya Roho, lakini Roho Mtakatifu anakuwa na mipango yake mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Liko somo hapo nimeliandaa, somo zuri sana ambalo nilikuwa nimeliandaa tuweze kumalizia, lakini Roho Mtakatifu alitaka tuhudumie kwa namna nyingine. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, amina. Sasa nikuombe. Yes. Jumapili ijayo uwepo. Ndio. Haleluya. Amen. Kwa watu wote ambao unajua kwamba una kitu cha Mungu ndani,
una shauku ya kumtumikia Mungu. Ndio. Katika eneo lolote. Siku ya Jumapili njoo. Nikupe siri. Unataka kumiliki, unataka kumiliki biashara, unataka kumiliki chochote. Njoo Jumapili tutajifunza. Wale wachungaji wakubwa